Ni niendelee kuwataka kuendelea kuhamasisha utalii. Tusiishie leo. Tuendelee kutangaza, tuendelee kukuza, lakini tuendelee kufundisha watu wetu waweze kuona umuhimu wa kuweza kuhamasisha na kutangaza utalii. Lakini la tatu, kuandaa vijana wetu ili wasije wakawa ni watazamaji katika sekta hii ya utalii. Wasije wakawa ni watazamaji katika sekta yetu hii ya maliasili. Kwa kwenye eneo hili, mkuu wa wilaya, vyuo vipo. Bahati nzuri tunavyo pia vyuo vya kitaifa vya utalii, viko chini ya Wizara ya Maliasili au National College of Tourism, chuo bora kabisa kitaifa na kimataifa ambacho kimebobea katika kutoa mafunzo ya utalii, ukarimu na uandaaji wa matukio. Wizara iko tayari na taasisi zake kuwapokea na kuandaa wanafunzi wote nchi nzima walioko tayari kuweza kusomea mafunzo katika fani hizo. Lakini tuwakaribishe pia wanafunzi na vijana kutoka Same ambao watakuwa wako tayari kuweza kusomea na kubobea katika maeneo hayo ya kitaalamu. Lakini la nne, kama nilivyosema, tusiziachie hifadhi zetu pekee kujitangaza. Kila mmoja aone nafasi na fahari ya yeye kutangaza utalii. Vijana wa bodaboda, unapopandisha mgeni, ule muda ambao mnatembea naye au unamwendesha, unaongea nini kuhusu wilaya Same? Unaongea nini kuhusu vivutio vilivyoko katika wilaya Same? Hivi wewe mwenyewe unaendesha bodaboda, dereva taxi au mwananchi wa Same wa kawaida, wewe mwenyewe unavijua vivutio vilivyopo vya kiutalii, kihistoria, kimila, kitamaduni, matambiko vilivyopo wilaya Same? Basi wale wata vitatu ujiongeze. Ukiulizwa labda nina siku moja kutembelea Same, naweza kwenda wapi, uwe katika nafasi nzuri ya kuweza kuisemea wilaya ya Same. Tunasubiri kupata orodha ya vivutio mlivyo navyo na maeneo ya historia na kimila na tamaduni mbalimbali. Tayari tumeshabainisha maeneo zaidi ya 13 na tunao wajibu sisi, huwa tunatangaza pia katika gazeti la serikali. Huwa waziri wa maliasili na utalii akithibitisha kwamba kweli maeneo hayo yamekidhi vigezo vyote, anayatangaza katika gazeti ya serikali. Mimi naamini bado mnayo nafasi ya kuibua maeneo mengi zaidi ya kuweza kukidhi vigezo vya kuyatangaza. Naomba sana tutumie wazee wetu wa kimila, wazee wetu wanaoijua historia kwa kina wilaya ya Same, wazee wetu wabobezi ambao wanapenda kudadisi na kutafiti, ili waweze kutoa orodha iliyo kamili kwa mkuu wa wilaya, na hatimaye kama wizara tuweze kuipata, tuwapatie hifadhi zetu za taifa, lakini vile vile sisi taasisi yetu ya utalii ya TTB.